And I am committed, and I believe it is doable, because I can see we are in the right trajectory. Kwa hivyo, kwa sababu tumekuja hapa katika mkutano huu wa wafanyikazi, na mimi pia ni mfanyikazi kwa sababu nimeajiriwa na Wakenya. Na nimekuja hapa kuungana na sisi wote, serikali, FKE na shirika ya wafanyikazi. Sote tukiwa timu moja. Na ndio nimesema hatuna haja na ugomvi. Ni vizuri tunaweza kuketi chini pamoja. Tunataka kujieleza kwa njia ya taratibu bila ya msukosuko ama bila ya kupigana. Kwa sababu inawezekana tukubaliane. Na ndio nawauliza hata madaktari wetu. Tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17. Imebaki 2 kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha, na wauliza madaktari wetu warudi kazini, mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha, na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele. That is what we must do. And we must be brutally honest with one another. Hakuna haja ya kudanganya. Hakuna haja ya kutafuta umaarufu. Tuambiane tu ukweli. Because those of us who are elected as leaders, we are not elected to be popular. We are elected to serve and to transform our country and to work for those who elected us. I find a lot of leaders, they spend so much time trying to be popular. When will you have time to work for the people who elected you? If all the time your focus, your attention, your energy is on how to continue being popular. Leadership and the transformation of the country is not going to happen if we don't focus on why we were elected. And I want to ask all of us,